بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم على لسان موسى عليه السلام: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المستمعون، enyi ndugu zangu Waislamu wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Mkange TV, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumeona tukilete kisa cha Nabiullahi Musa pamoja na Khadiri katika safari ya kutafuta ilmu. Na safari hii ilianzia pale watu wa Nabiullahi Musa walipomuuliza Nabiullahi Musa, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam: qama Musa khatiban fi bani Israila fasuila inna yawman min al-ayyamin, hakika siku moja miongoni mwa masiku alisimama Nabiullahi Musa alayhi salam khatiban fi bani Israila fasuila, hali ya kuwa anawahutubia, anawasemeza, anawaeleza watu wake maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo ni yenye kuleta manufaa kwa hao waliokuwa wanaambiwa maneno hayo na Nabiullahi Musa alayhi salam. Watu wa Nabiullahi Musa alayhi salam, baada ya kuwa Musa anawaeleza akhbari mbalimbali zinazomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinazohusu maisha ya akhera, zinazohusu makatazo mbalimbali aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zinazohusu maamrisho mbalimbali aliyowaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Musa wakamuuliza Nabiullahi Musa, wakamwambia: ya Musa, akamwambia Musa, ayu nasi a'lam, ni nani aliyekuwa mjuzi zaidi katika ardhi hii? Masala hii inatoka kwa watu wa Nabiullahi Musa ambao walikuwa katika majlisi hiyo ambao Nabiullahi Musa alikuwa akihutubia, kuieleza habari mbalimbali ambazo zina manufaa katika maisha ya kidunia na zina manufaa katika maisha ya akhera. Basi akaulizwa ayu nasi a'lam, ni nani ambaye kwamba ni mjuzi zaidi? Sasa kwa kuwa Nabiullahi Musa alayhi salam yeye alikuwa mtume, kwa kuwa Nabiullahi Musa yeye alikuwa ndio mtu pekee katika wakati huo, namna alivyokuwa anatambua yeye,
kwamba ni mtu pekee ambaye kwamba anayeshushiwa wahyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona hakuna mtu mwingine katika ardhi, kwamba mimi ndio ninashushiwa wahyi peke yangu, bila ya shaka mimi nitakuwa ndio mjuzi zaidi. Kwa hivyo Nabiullah Musa alipoulizwa masala ile hakupepesa, akasema ana a'lamu nnasi, akasema mimi bwana ndio mjuzi mno wa watu katika ardhi hii. Hakusema alim, alisema a'lam, mimi ni mjuzi mno wa watu kuliko mtu yoyote katika ardhi hii. Kwa maneno haya aliyosema Nabiullah Musa alayhi salam, fa'attabahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlaumu Nabiullah Musa, idhi lam yarudda alilma ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ilipokuwa hakurejesha tamshi la ujuzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitakiwa aseme Allahu a'lam. Baada ya kuulizwa, hakutakiwa kusema kwamba yeye ni a'lamu nnasi, alitakiwa aseme Allahu a'lam, kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno wa jambo hilo, ndio anayemjua ni nani mwenye ilmu zaidi katika ardhi hii. Yeye akasema moja kwa moja, ana a'lamu nnas, mimi ndio mjuzi wa watu, hakuna tuna mtu mwingine katika ardhi hii ambaye anajua kunishinda mimi, ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faauha Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeleka wahi kwa Nabiullah Musa alayhi salam, akamwambia ya Musa, inna abdan min ibadi bimajma'il bahrain huwa a'lam minka. Akamwambia inna abdan min ibadi, akamwambia hakika mja miongoni mwa waja wangu, yeye si mtume lakini miongoni tu mwa waja wangu, bimajma'il bahrain, yeye huyo yupo katika sehemu ambayo zimekutana bahari mbili. Huwa a'lamu minka, yeye huyo ni mjuzi kuliko wewe Nabiullah Musa. Nabiullah Musa alayhi salam hakuwa na wivu wa kule kuelezwa kwake kwamba kuna mtu katika ardhi hii ambaye kwamba si mtume, ni mtu wa kawaida. Huwa a'lam minka, kwamba huyo ana elimu zaidi kuliko wewe Musa. Nabiullah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi kaifa bihi, ya Rabbi kaifa bihi, akamwambia Mola wangu, vipi nitaweza kukutana na mtu huyo, ili na mimi nikaweze kuchukua kiasi cha ilmu aliyokuwa nayo, niongezee katika ilmu hii ulionipa. Basi faqila lahu, pakasemwa hapo lahu, kuambiwa Nabiullah Musa, akaambiwa ihmil hutan fi miktal, chukua samaki umkaange, ukishamkaanga samaki huyo muweke katika miktal. Miktal ni chombo miongoni mwa vyombo vilivyokuwa vinatumika katika wakati huo, kwamba mtu akiwa katika safari anachukua miktal. Sisi tunasema mabegi katika zama zetu za sasa, tunasema mifuko, lakini hilo ni jina la kitu ambacho kilikuwa kinatumika katika zama hizo, kwamba mtu akiwa katika safari anachukua hiyo miktal, anaweka kile ambacho anasafiri nacho, imma kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya chakula njiani, imma kwa ajili ya kutumia kuhifadhia mizigo yake anayoelekea nayo katika safari hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fa idha faqadtahu, pindi utakapomkosa samaki huyo, fa huwa thamma, kwamba popote pale utakapokwenda
tahamaki baada ya kupita sehemu hiyo ukamkuta samaki huyo ametoweka, fahuwa thamma, basi mtu huyo atakuwa katika sehemu hiyo. Basi kwa kuwa Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa na kiu ya ilmu na alikuwa na kiu ya kumjua mtu huyo ambaye kwamba alikuwa ni a'lamu minhu, ambaye kwamba alikuwa ni mjuzi zaidi kuliko yeye, akafanya maandalizi aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fantalaqa bifatahu Yusha ibni Nuni, Nabiullahi Musa akaondoka pamoja na kijana wake aitwaye Yusha ibni Nun. Wa hamala huta fi miktalin, na wakambeba samaki ambaye kwamba waliamrishwa na Mwenyezi Mungu wamchukue samaki. Wakambeba samaki huyo, safari ikaanza safari ya Nabiullahi Musa alayhi salam akiwa na kijana wake aitwaye Yusha. Ikawa wanakwenda wanaendelea na safari yao, hatta kana inda sakharati wadaa ra'sayhima, wakenda mpaka wakafika fil makani alladhi umira bihi, katika sehemu ambayo wameamrishwa kufika katika sehemu hiyo. Walipofika katika sehemu hiyo wakaamua kupumzika, kwa maana wakalala katika sehemu hiyo. Fansalla alhutu min almiktal, akatoka yule samaki kutoka katika mfuko. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraban, akachukua njia yake katika bahari samaki yule. Salaban ay maslakan, hali ya kukata mawimbi, na hali ya kuwa samaki huyo alikuwa ameshakaangwa na ameiva. Riwaya zinasema wakati alipokuwa amepumzika katika sehemu hiyo, maji ya bahari yakapiga mawimbi, yakaja tone la bahari likamgusa samaki yule. Samaki akapata uhai baada ya kuguswa na tone la maji ya bahari, akatoka katika mfuko. Watakhadha sabilahu fil bahari ajaban, akachukua njia yake katika bahari katika hali ya kukata mawimbi, katika hali ya ajabu kabisa. Kwa nini ni ajaban? Kwa sababu alikuwa ni samaki ambaye kwamba ameshatengenezwa kwa ajili ya kuliwa, lakini baada ya kuguswa na maji yale samaki akapata uhai. Watakhadha sabilahu fil bahari saraban. Wa kana li Musa wa fatahu ajaban, likawa tukio hili kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, tukio hili la samaki kuwa hai na akachukua njia yake katika bahari, likawa ni tukio la ajabu, kwa sababu alikuwa ni samaki ambaye kashatengenezwa kwa sababu ya kuliwa. Basi baada ya pale, fantalaqa baqiyatan lailatihima, wakaendelea na safari yao sehemu ya usiku iliyokuwa imebaki.